Je, umeokoka na unajiuliza mbona mambo yako haendi vizuri? Mimi nilikuwa, vile nilisema nilioleka, nikakaa kwa ndoa tuseme kukaribu miaka 10 kabla kufanikiwa kupata mtoto. Je, umekuwa Daudi aliyekuwa karibu kuteleza kwa kuuliza mbona waovu waendelea vizuri? Nilijaribu, nikatembea, sikufanikiwa kabisa. Sasa after nimeluso hapo hapo kwa muda nikaongelesha mama. Mama akaniambia yes, ninasikia pasta. Bila umeambiwa hebu na wewe jaribu. Mama pia kanipa nguvu. Sikiliza, katika safari ya Ukristo kuna maswala sita yanayozuia na kumkandamiza Mkristo kutofikia hatima na ufanisi wa maisha yake. Swala la kwanza ni dhambi. Pili kutotii. Tatu kutokuwa mwaminifu. Nne ni la kushangaza maana ni madhabahu ya kuzimu. Tano ni kuchanjo kwenye mwili na sita laana za kiukoo. Ndani yangu nikisema kweli penye nimekanyaga sitatoka bure. Nikawa na ile nikaamini nikaenda naye. Sasa nilipoenda nayo kwa hakika haikumaliza miezi 3. Niliona mkono wa Bwana. Huyu ndio kijana. Hapa kuna faraja maana mtumishi wa Mungu Pastor Morwabe Peter atatumia mafuta yenye upako wa kimbingu na kuondoa mapepo na kuvunja vunja ngome zote za muovu. Mimi nimeoleka saini miaka 6 na nilikuwa na shida ya kupata mtoto. Sasa mimi saa hii Mungu alinisaidia niko na twins. Hallelujah. Tunawaalika tuna ibada Jumamosi hii na ni tarehe 16. Kama kuna watu wanahitaji watoto hata kama miaka imeenda, waambie wache tumjaribu Mungu. Pamoja na kwamba imepeleka muda bila yeye kupata, atapata, kwa sababu kuna wengine wamezuiliwa na mapepo. Hao mapepo tutawapiga. Kuna wengine wamezuiliwa na wachawi. Hao wachawi tutawashinda. Kwamba pia tutawaombea wanaume ambao wengine hawana nguvu za kiume. Hizo nguvu hata kama ziliondolewa na stress, zikaondolewa na nini, zitarudi. Ungana naye Pastor Morwabe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Tutabadilisha hiyo. Listen. Hallelujah. Wachawi wote hawana nguvu na nafasi dhidi ya wana wa mfalme. Naam, watangamia wote wala pahali pao hapatakumbukwa tena. Kutakuwa na ushindi mkuu dhidi ya michoro yote iliyowekwa mwilini mwako inayokuzuia kutofanikiwa katika maisha. Kutakuwa na kufunguliwa kwa tumbo zilizofungwa na wengi watapata mibaraka ya watoto. Tunashukuru sana kwa sababu kulikuwa tumestruggle for 5 years bila mtoto. Mungu anapokubariki na mtoto, anakubariki pia na jinsi ya kumulea. Kumbuka haya yote ni Jumamosi hii katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii, na ibada hii inaendeshwa na mtumishi wa Mungu Pastor Morwabe Peter, itapeperushwa katika runinga yetu ya Gospel Embassy. Wanawake wote waliofunga na wachawi kutolewa watasimulia ushindi wa Yesu.